Tumsifu Yesu. Amen. Basi tunashukuru kwa ajili ya neno hilo. Na kushukuru Baba, nasema ni asante kwa ajili ya kibali hiki Baba ulichonipa masana machura haya. Naomba ukanitangulie katika kila jambo ili Yesu kila mkiandaa kwa ajili ya utumishi wako siku ya leo. Kapate kupokewa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kushukuru nasema ni asante maana umetenda na kutimiza. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu tena. Amina. Hakika Yesu anapendeza. Yesu ni mwema ukiwa mwaminifu kwake. Hajawahi mwangusha yoyote yule anayemwamini. Tumsifu Yesu. Amina. Ujumbe wangu utakuwa ujumbe mfupi, ni ujumbe mrefu lakini kwa sababu ya muda utakuwa mfupi kwa leo. Unasimama kama hivi kichwa: chuki ya ulimwengu kwa mteule. Tumsifu Yesu. Niliposoma Biblia nikakuta ujumbe chuki ya ulimwengu kwa mteule. Kwa nini ulimwengu umchukie mteule? Tumsifu Yesu. Katika tafakari, katika kuangalia maandiko, nikagundua kwamba lazima ulimwengu kuchukie wewe mteule, kwa sababu ulimwengu haukutambui wewe uliye mteule. Maana mteule hapa duniani tunaambiwa tuko matembezi ama ni wageni, sio kwetu, bali kwetu ni chumbi nguni. Tumsifu Yesu. Na hayo yalithibitishwa na Yesu mwenyewe wakati anaombea wanafunzi wake wapate kulindwa na Baba yake, yani utukufu wake. Tumsifu Yesu. Basi acha tuende kwa maandiko kwa haraka haraka. Yohana 17 mstari wa 16. Kitabu ni 17 na mstari wake ni wa 16. Inasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hii ni maneno ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, anasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Akimaanisha kina tanashari, yani wale wanafunzi wake 12. Tumsifu Yesu. Wanafunzi wake wa leo ni mimi na wewe tulio mahali hapa, ama tunayemwabudu Yesu katika roho na kweli. Tumsifu Yesu. Tuko katika dunia lakini Yesu anasema hawa si wa ulimwengu huu. Kwa nini? Nadhani nyote mnafahamu ulimwengu ni nini ama dunia ni nini. Dunia ama ulimwengu ni yale matendo ambayo hayampendezi Yesu, ama kwa fupi matendo ya anasa. Sasa Yesu anaposema hawa si wa ulimwengu huu, bali ni wa ulimwengu gani? Ule ulimwengu wa mbinguni, ambapo kule naambiwa hakuna mambo na kunywa, mambo ya nasa, yani yale matendo ya dunia ambayo ni maovu maovu, huko hakuna. Na wala hakuendi watu wa namna hiyo. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tukiwa wateule tunapaswa kujitambua sisi ni kina nani. Na utakapojitambua wewe ni kina nani, basi sioni ikiwa wewe utapatikana katika mitego ama matendo mbona ya anasa, mbona ya dunia hii. Amen. Wakati Yesu mwenyewe amekiri kwamba hawa si wa ulimwengu huu. Yes. Hivyo tukiwa kama wateule tunapaswa tabia zetu, mienendo yetu iwe tofauti na wale wa ulimwengu, ndipo mambo yetu, yes, tabia za kidunia ama za kiulimwengu zituchukie. Yes. Mfano, pengine ulikuwa mlevi. Sasa unajua ukiwa mlevi ulikuwa marafiki wengi ambao mlikuwa mnaenda mkipiga nyote mapombe, mnafanya mambo mengine ya nasanasa. Lakini once utakapookoka, sasa katika vile vikao vyao hawatakupata. Ndio. Kwa sababu utakuwa wewe umejitambua sio ulimwengu tena, unaenda katika njia za kumtukuza Mungu. Ndio. Sasa wao wataanza kukusengenya wakisema ndugu huyu ama dada huyu siku hizi amekuwa mbaya. Ndio. Na ukijaribu kudadisi ubaya wako ni nini, ni kwamba hawakupati tena kule maskani. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tunapaswa ulimwengu tuchukie, yani tabia mbaya za ulimwengu zituchukie, kwa kwamba sisi tunatenda mema. Amina. Mfano, wewe ukifunga
kwa sababu unatafuta nguvu za rohoni za kupigana na falme za giza za yule mwovu shetani. Mulimwengu yeye anakula sababu aona bodi ya maboga kitambi ili apate nguvu za kunyanyasa mwingine kwa kumkaba kama ningeta. Yaani wewe unatafuta nguvu za Roho Mtakatifu, yeye anatafuta nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unaona tayari hapo kuna tofauti ya wewe na yeye. Na hayo yote kwa sababu wewe sio ulimwengu. Mtabarikiwa siku nyingine ujumbe. Yesu akipendeza.